Kwanza Kristiani ni miongoni mwa watu, kwanza sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kupokea salamu kwa amesahau begi lake Nairobi. Akampigia manager yake, alimpigia Harmonize, akamwambia can you do something. Sisi tukatoka, mimi Harmonize na timu ya Konde Gang tukaenda kuonana naye. Tukaonana naye akaanza kulalamika, jamani mimi sina, nimeangusha begi langu, nimelisahau Nairobi na shindwa kuperform. Harmonize akasema ngoja niwaite stylish. Wakati stylish watatu na nguo zao wakaja pale. Alivokanazo akazichagua, akaona hakuna nguo nzuri. Harmonize akatoka, tukaenda nyumbani kwake, tukampigia simu Kajala, kuna nguo ambaye Harmonize hajazivaa ziandae mpya, tukazibeba tukazipeleka. Kufika pale kimo kidogo, Harmonize mfupi, Kizz Daniel mrefu, kwa nguo zote zinakuwa njiwa. Akasema siwezi vijunga. Vijunga akasema naomba cheni. Cheni alikuwa na moja. Harmonize akampa cheni OG za silver kubwa za minimum 30-32 avae. Alivozivaa sasa, ubaya cheni za Harmonize mbele zina kitufe cha Konde Gang. Akasema hapa nitashindwa, akamwambia mimi siwezi kusaidia redhidi hapo. Harmonize akaondoka, lakini yule bwana baadaye akatupigia simu, Harmonize nataka Gucci OG. Sasa hapo tunakwenda saa 8 na robo, Gucci OG juu nyeusi, chini nyeusi, daba iwe nyeupe. Harmonize akaambia kwa Gucci usiku OG hauwezi kupata maisha. Kwa hapa tulipo, kwa Gucci OG huwezi kupata. Baadaye akampigia promoter akamwambia kama nimeshindwa ahirisheni show, siwezi. Yule jamaa inakwenda saa 10 anamwambia ahirishe show. Akamwambia nitahirisha show vipi, nitawaambia vipi watu show nimeahirisha na watu wamelipa vingilio na branding imefanywa pale. Pap ndo hivyo ikaeka ikaenda, watu wakavunja kwa kamatwa. Harmonize na meneja yake akampigia simu, meneja yake mkubwa yuko Marekani, unajua kuna show, kuna vitu anasimamia. Akampigia simu usiku Harmonize, nenda kamwangalie Kizz Daniel kakamatwa na hana mtu wa dhamana, hadi ambasada yao, balozi yao imeshindwa kwenda kumdhamini kwa sababu umemwona Kizz Daniel ni mtoto mjinga. Ndo Harmonize usiku ametoka Mbudia, alikuwa na familia yake, akaenda kumtoa, na hivi ninavyokuambia ni yupo pale Konde Village. Na mimi asubuhi niliamkia Konde Village pale kwenda kumtazama kujua hali yake. Nikamwambia Harmonize akiamka huyu muandaleni magimbi ni na nini, ale vyakula vya bongo. Na niwaambie wa Tanzania, baada ya kula magimbi wategemee Buga remix na Konde Boy. Gengengenge Buga. Sisi hatununui ndege, sisi tunafanya kazi. Okay. Ndege zitakuja. Okay, inaleta impact kwa sababu nasikia na Nigeria wamemind sana. Of course, kibiashara tumechafuka Tanzania, kibiashara. Yaani Watanzania tusifurahie tucheke, kibiashara sisi tumechafuka. Yaani hakuna tumechafuka kwa namna mbili. Kuna namna jinsi gani show zetu zinafanywa. Kwa sababu mtu mwingine mpaka umueleweshe kama huyu bwana amekataa kuperform, sio kiraisi. Mshapata? Tutaonekana sisi ndio wazinguaji, tumetunza mazingira baba hapo ndani. Lakini mtu ambaye ametakata kwa nini takata? Harmonize Nigeria anaonekana bonge moja la champion. Kwa taarifa yenu, kapokea simu ya Davido, kapokea simu ya Wizkid, kapokea simu ya Burna Boy, anambia what you did is extra extremely. Umetengeneza undugu na Nigeria. Na wewe tumekuona ndio mfano. Japo ndio kijana amezingua, lakini umeonyesha mfano kuiga msanii ambaye unathamini wasanii wenzio duniani. Yaani Burna Boy, kwa sababu Harmonize wakati anaongea Burna Boy anamweka loud speaker. Anasema what you did, I can't explain it my brother. Thank you very much Nigerian people. Thank you a lot. Wanamshukuru kwa alichofanya, ni kikubwa sana. Lakini sasa nikwambie, sisi kibiashara tujue promoter ambaye anafanya ile show na wengine tumekwenda kujichimbia kaburi. Kwani upande wao vipi wasanii wao? Wasanii wao inawezekana kukaa kuna changamoto kubwa tu. Lakini hatukupaswa kufikia kule tulipofikia. Unajua mtu ukishakuwa ugenini afu kupata dhoruba, watu wako watakao upande wako hata kama wewe umekosea. Mshapata? Tumetengeneza picha mbaya sana kwa Nigeria. Usitegemee kumuona msanii wa Nigeria kuja kuperform tena bongo. Sasa Mwijaku, usizungumzie upande wamemkataa, it doesn't matter. Wale wana umoja, anajua kilichompata yule kija kunipata mimi aibu. Okay, usizungumzie upande wa Kizz Daniel, tuzungumzie upande wa waandaaji, hasara watu wamelipa hela, watu madhamini na uzuri. Nimesema leo, lakini uzuri yeye jamaa amemwomba Kizz Daniel alipe milioni 400. Kamwambia milioni 400 tu anamwachia anaondoka. Kwa hiyo leo ndo Harmonize atampeleka. Nafikiri Harmonize anaweza akamsaidia kailipa. Kwa sababu ubaya Kizz Daniel hawezi kufanya transactions za pesa hapa. Nisikilize, hawezi kufanya transactions za hela hapa. Mimi najua kusikatuambia mwenye Kizz Daniel yuko Konde Village. Alimwambia Harmonize, "How can I? Yaani naweza nikalipa vipi? How can I make payment here?" Ni shilingi gani? Hawezi. Utafanyaje payment kwa kupoteza mtu? Huwezi. Utafanyaje? Utatransfer? How? Lazima kuwe na mtu kule ambaye authorize yeye
afanye transfer kule. Kwa hiyo ndio maana mwelezi akambia sawa, kama ni milioni 400 mimi nitailipa. Then ukifika Nigeria utarefund pesa yangu. Na ndio kitu ambacho leo wanaenda makubaliano kulipa milioni, kwa sababu mwandaji sio anataka milioni 400. Okay.